Lakini nyumba za huyu ni menyalia yule ya kimya kimya 70 na 80. Yale kwa lead menyalia ungwana sana sana sana. Unaona? Yale yani hapa mnani nyongeza nyongeza wa mkare ke noka. Sasa hapa nyongeza mkanda kwa saba kwa mega kwa ali. Unaona hapa kare ke record bali record ile yana na bali na scope. Ah!